Yes, episode ya 16, mzigo safi, mashine ya nguvu. Wanaita Blade Dangers. Mitamboni DJ Sunili, kama kawaida za Love Voice, nazidi kuamsha popo, zidi kusonga mbele, zidi kukandamiza mkandamizo. Mambo ni burudani sana ndani ya nyumba, kama kawaida, kama dawa. Pote pale ulipo, kupitia 0654886291 namba za Love Voice. Kwa wale ambao natumia WhatsApp, basi ni cheki WhatsApp kwa ajili ya kupata zile kali, picha kali mpya zote nazotoa ndani ya Mafia Respect. Tu cheki ni wewe tu kwa ajili ya kupata vigongo safi popote ulipo ndani ya Tanzania. Yes, alright. Lakini pia picha zetu utazipata kona za Morogoro Mazimborodi kwa gamba pale. Wanasema Morogoro Mazimborodi Makuti pale karibu na stand ya bodaboda. Hapo ndiko ambako tupo na ndiko ambako utapata picha zetu kwa wakati usika kabisa. Morogoro Mazimborodi kwa gamba pale, au wanasema Makuti karibu na stand ya bodaboda. Yes, tuende sambamba, tusonge mbele. Asante sana, lakini Kirindoni karibu na kawa pesa. Hapo ndiko ambako pia tunapatikana. Unapata picha kali ukiwa maeneo hayo kwa ajili ya kuweza kuenjoy zaidi sambamba na vile vigongo vyote vya Mafia Respective Farm. Asante sana, tuende kazi, tuzidi kwa mshapopo, ni ukaribishe katika yapa hii. Mzigo safi sana, mashine ya nguve, ama mashine ya nguvu wanaita Blade Dangers. Nazani wewe mwenye uta enjoy. Tuende sambamba, bado moto ni mzito. Na mimi wakati uniseme karibu sana katika episode ya 16. Tu amshe popo. Yes, tunaanza tulipoishia pale. Wakato. Mae. Mheshimiwa anajaribu kuweza kudadisi nini ambacho kinaweza endelea. Ndio akapewa sasa gharama ya kitu ambacho kinaenda kuuzwa. Yes. Che. Oh, mwamba alishtuka mno. Yi. Kurentou. Kaleta undezi. Akabamizwa mbamizo. Ye baba. Alimwashia mwanangu eh. Akumwacha salama. Subiri, anataka kumua oya. Amenitishia maisha tia, amenitishia bastola. Lakini kiongoza kusema kama anatakiwa kufa. Anga amepigika mpaa miwani mekaa upande. Huyu ningembonyeza kidogo, ungeniacha kidogo bana. Acha. Long Hai Shu Yi. Anaitwa Long Hai Shu Yi. Long Hang Shu Yi. Long Hang Shu Yi. Lao lao shi shi de gen wumen. Ah, sasa mheshimiwa wangu anataka kukutana na wewe mara moja, basi utakwenda. Tuhuni. Ili kusalimisha maisha yako nadhani utakuwa na makubaliano maalum. Wapi mnanipeleka? Nasema usijali, utapofahamu kokote utakapofika. Usiwe na haraka sana na shauku. Alimdosoa midoso. Magafa taarifa upande wa pili huko. Amemfanikiwa kuweza kumkimbiza mushika. Sasa wamemkosa. Wamefika makao makuu pale, wamemkosa mushika. Amekimbia. Sasa inabidi kuweza kumfuatilia zaidi. Wamepata connection kwamba huyu binti yuko hapa. Bao shie. Anaweza kumuita bao huo. Bao huo. Lakini wakati ule ule, jeshi la Kijapani linajisogeza katika mazingira ya kuongozana na huyu binti. Ghafla asikika milio ya pikipiki. Ye baba. Yes. Esu, sogea mbele. Ni kushuka, binti ana amli ndefu. Binti ana mzuka wa kufa mtu. Msubiri, kwani uende huko? Nabidi uweze kujificha we. Nikola. Sawa, tuende nikakufiche. Nabidi kumtoe binti amfiche huko maeneo jikoni, jikoni sijui ndo wapi huko.
Sasa jeshi limeingia hapo. Linataka kumkamata huyo binti. Sasa atajificha hapo na usikuweza kutoka. Mimi nitaenda kuongea nao. Kivipi utaweza kuongea nao? Shika igongo. Utajisaidia endapo akaweza kuingia mmoja wapo. Sawa, maana utakiwa kuweza kupatikana wewe. Ni muhimu sana. Watu wakipiga sachi na shangaa binti anatoka huku. Yes. Asema kuna shida gani? Kuna mtu tunamtafuta. Nadhani kwamba itakuwa yupo katika mazingira yako, naomba kama itakuwa umemficha basi mtoe. La sivyo basi mbaya ataweza kufikia wewe pamoja na huyo ambaye tukimkamata. Ana vitu muhimu sana nitakuwa tuweza kuvipata. Maana ukisubutu kuweza kusema ukweli, basi wewe utakufa. Wa kwanza, sema ukweli. Yani ukisubutu kuweza kutosema ukweli, yani ukipinga. Asa mimi sifahamu kitu. Mnachoniuliza sifahamu. Unaleta ujeuri, si ndio? Mpondeni. Alioshewa. Binti watu maskini ya Mungu. Yes. Sasa binti anahuzunika. Mbona mtu ambaye ameweza kumpa msaada anapigika kwa ajili yake? Hebu tulia, inatosha, inatosha. Hebu mnyanyueni kwanza. Anyanyuliwe kwanza. Yuko nyanga nyanga. Sasa sema ukweli. La sivyo tutaendelea na ghadhabu. Sema ukweli, sifahamu. Sema ukweli. Sifahamu nimesema. Sawa. Subiri sasa nikuonyeshe kitu. Inaonekana unifahamu vizuri mimi ni nani. Si ndio eh? Nikupiga searching. Endapo akifanikiwa kuweza kumuona, ataacha maiti ya huyo binti hapa. Alafu huyo anayemtaka ndo atamchukua. Yes, binti uko ndani hapo. Wakatoka, operation zinazidi kusonga mbele. Mheshimiwa, nadhani watakuwa ndo wamempata huyo kinyago. Twende wewe, changamsha miguu hiyo. Wakula mabata nini? Mheshimiwa, kwa kweli hatujaona kitu. Mheshimiwa, sijafanikiwa kuona. Kosi umeficha, si ndio? Umemficha, si ndio? Sasa natafuta mwenyewe. Utanireza vizuri nikimnasa. Binti ni kuzama mwenyewe ndani namna hii. Anapokwenda niko ambako binti yupo. I say. Sasa binti anapiga mahesabu inakuwaje? Hali yake ni mbaya, ameshapondwa. Anafanya nini? Ye baba. Hapo ndo pazito. Ingia na wengi yake namna hii. Yuko makini mbaya. Yes. Nitamekamatia tu gongo endapo kama atasanukiwa, basi ajitetee. Yes. Nikusonga mbele na taratibu. Hapo sasa. Yes. Hapa kisanukiwa mtu tu ni atali. Kiongozi. Nini tena? Mungu ametenda mema. Hatimaye binti anaitwa pale pale. Kapteni, kuna shida gani huko? Kuna tatizo gani? Kiongozi ametoa taarifa kama turudi kambini mara moja. Kurudi kambini mara moja? Pumbavu. Hebu twendeni.
ilikuwa ni kama afadhali. Sijui kuna nini uko kambini. Tukiachana na hayo, binti zando anakurupuka kutoka ndani. Aise, udada amepigika kwa ajili yake tu. Vipi, uko sawa? Misha. Niko sawa. Aise. Mwanangu asikwambie mtu. Tuachane na hayo. Huku sasa watu wamemkamata panya wao. Sasa msiniue tafadhalini. Tumekaa hapa kwa ajili ya kusubiri wewe muda mwingi sana. Sasa kama itakuwa utahitaji kusalimisha maisha yako tutakuacha. Kweli kabisa, niko tayari kwa chochote kile. Uko tayari? Maana ukisubutu kuweza kutupinga anga zako na time zako na familia zako zote tunazifahamu, tunaua. Kweli mheshimiwa, naomba wewe unasemaje puzi? Sio kuua tu, naanza na kutoboa na hii kitu ambacho nimeandaa leo mpaka kesho. Kiongozi, akileta tu puzi na mtoboa toboa pindi nikionana naye. Na mtoboa hii kitu mpaka hapa. Mheshimiwa tafadhali, mheshimiwa. Najua kamba hutokufa kama utaweza kufata kile ambacho sisi tunahitaji. Ikiwa kama utaenda na mlolongo ambao sisi ambao tumeweza kupangilia, utapona. Sema hakuna shida, kila kitu nitafata. Sasa mzee mzima huko anakumbuka hizi pesa jinsi alivyoweza kuzipata. Kwa hiyo mshenzi ambaye anataka kuweza kumpa kazi ya kuweza kumua au viongozi wa vijawe wa Kijapani, viongozi wanaofanya kazi wa Japani ni wapi hao? Ni nani na nani? Inasemekana kama anataka kuweza kuua viongozi ambao wanafanya kazi kwa Japani. Yes, mmoja baada mwingine. Japokuwa ni kazi ngumu, lakini tunakukabidhi pesa kwa ajili ya kufanya hicho. Huyu mtu ni nani? Anasema kama ni viongozi wanaofanya kazi kwa Kijapani pia kwa Wajapani. Mzee alishtuka. Ni nani huyo? Anahisi kama kifo kinamfuata. Kudadadeki. Sasa sijui ni yeye ama vipi. Lakini wanaambiwa kwamba ni watu kutoka katika jeshi la Kijapani. Jamaa huko aliojiwa. Sasa inabidi kuweza kuongea yote maana uko chini ya ulinzi. Taja ripoti zote. Tushie. Mipango yote ya Wajapani waliyopanga. Sasa inabidi aweze kusema vizuri barabara. Maana kileta upuuzi atakufanya. Semekana wana kikao. Ndio walichokipanga kikao tu nimesikia. Hakuna kingine. Lakini ghafla maeneo yote nakutana na mtu amevaa buti lake namna hiyo, koti lake nazama katika chumba cha mawasiliano. Yes, anavuta simu. Baada kuvuta simu, ikavutwa namna hii. Simu mheshimiwa kunaita. Nani huyo? Wewe. Hello. Wewe. Hello. Wewe. Hello. Mheshimiwa mshoa. Wewe ni nani unaopiga uongei? Huyo. Anasema mimi ni yule wa jana. Ningejua. Nadhani jana usiku tulikutana hatukuweza kumaliza mazungumzo. Leo nimekupigia kwamba tutafute muda mwingine wa kuweza kukutana tuzungumze zaidi. Kazi ninayotaka kukabidhi ni kazi ngumu kuweza kuifanya, lakini mazari pesa nitakuweza kukupa. Utaifanya kiurahisi sana. Wewe ni nani? Sasa ukicheki kwa makini, huyu jamaa ana kovu fulani zipo katika mwili wake. Yaani katika sura yake. Sasa sifahamu ni nani. Hebu nieleze jina lako labda. Na unataka kazi hiyo nianze na kiongozi gani? Sasa ukimcheki kwa makini vizuri zaidi uchali. Sura yake inakuja na yule jamaa mmoja alikuwa akimuita naibu. Naibu. Huang. Yule chali ambaye alikuaga na vile vitu vya asili. Yes. Vilitoka kwa wale wazungu na mwisho wa siku akafaga kule katika unasemekana ni chumba cha maiti kule. Wanaitaje kule? Munchwali. Nadhani utakuwa unamkumbuka vizuri mwanangu. Ni huyu hapa. Sasa kwa nini? Ajafa ama vipi? Yuko hai. Sasa na kwa nyuma la mwisho tulikuta alitamka maneno ya mwisho na akakataga moto. Kwa alipona ama vipi sifahamu. Aliponaje? Ni kisanga kizito. Na nataka kudili na kuku wake ambaye alimsababishia matatizo. Ndio huyu hapa. Hapo ndo pazito sasa mwanangu. Twende kazi. Twende sambamba. Tukiachana harakati za mheshimiwa, tunazama upande wa pili. Binti ndo anapata sasa hivi nafasi ya kuweza kujiweka sawa. Wapi unakwenda tena? Mbona una hali mbaya? Anasema lazima nitoke kwa sababu natakuwa niende nikatafute huduma. Maana hali yangu kutokana siwezi taki kukaa humu tena. Niende nikatafute kwanza dawa alafu turudi. Yes, afu arudi zake. Upashe kwenda wewe bana. Nitaenda peke yangu, akwambia usijali. Lazima nikukampane tu wakati ujao. Sasa binti anataka kutoka tukiachana naye upande wa pili. Yes.
Bado tupo upande wa binti, anakumbuka jinsi gani ameweza kupata msaada kwa huyu mtu. Ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya maisha yake. Yes. Sasa lazima ni kufanya kitu. Inakuwaje mwanangu, twende kazi katika episode ya 17. Yapa hii episode ya 16 inaishia hapa, twende tukafahamu inakuwaje. Vipi kuhusu binti, na wazo gani? Na huyu aliyemsaidia ni nani na ana kazi gani haswa? Lakini mtu tu wa kawaida anasema kwamba amempa msaada baada kumuona kwamba yupo katika harakati na matatizo mazito. Na wakati wa Japan anapanga mission ya kumkamata mchina kumweka mtukati. Lakini pia mchina na mipango kuhakikisha kwamba anamnganyua nganyua kabisa, anambomoa mjapani ambaye yuko hapa. Anamtoaje? Hapo ndo pazito. Binti ana sura ngumu mzee. Kucheka kwake ni sawa. Yoshiko Yamada. Lakini pia kuna binti mwingine ambao tunamuona kwa mbali sana anajitokeza tokeza, bado hajapata warisi wake. Yupo katika jeshi la Kijapani, kwa naomba tulie kwa makini. Mengi utafahamu, bado story ni nzito. Tuende sambamba huko na Love Voice, kipenzi cha wana. Asante, karibu. Yapo. Na ito, me